amekofa vijana walikuwa wanaendelea, lakini leo hii hakuna kitu kama iko ukioni. Unaweza shangaa siku ya tournament ya wiki mbili imeenda imeisha. Huwezi kufanikiwa. Kulikuwa kuna timu ambayo ilienda kule Gabon. Kwa 2017 ilikuwa nakumbuka. Ilikuwa kina Dickson Job, ilikuwa kina nani. Ile timu ilikuwa nzuri sana. Watu wakasema ile timu wataenda nayo kama project ya timu ya taifa. Ila mwisho wa siku project zao bado zimefeli tena. Ndio ninachokwambia kwamba hivi hatuna mipango mikakati ya makusudi. Wachezaji wengi vijana walionekana leo hata huko tuangalia vijana wote mjioni. Ni kwa sababu tu amepata neema ya kwenda nje. Angekuwa hapa angepotea. Sasa watu kwa mahali itakiwa kuwe kuna initiatives. Wenda ni makubaliano kata serikali na serikali nyingine, shirikisho chochote nyingine kuweza kuwa na majambo na kufungua milango. Leo hii kuna timu hizi nchi za nyingi za Ulaya zina struggle kutafuta talents mpya. Na talents za mpira ziko Afrika. Wao kule wana facility, wanazo lakini hawana talents. Ndio ukiangalia mpira wao sehemu kubwa ni mpira wa maelekezo. Hawana vipaji, nenda Denmark, nenda Sweden, nenda wapi? Hawana vipaji. Yeye tu ndio na fiti ile iko fiti mpaka maelekezo amekulia kwenye academy kwa atakufunga kwa sababu anajua jeni ni the soccer. Wanatamani sana kufungua milango. Huo ulikuwa ni wakati wa kutengeneza hayo mahusiano kwa kupitia serikali, kupitia balozi jamani. Sisi tuna hii hapa tunatengeneza labda project ya kubadilishana vijana, shirikisho likawa linaandaa labda mchujo wa wachezaji kwenye kila mikoa. Ingawa sio kazi yao, ni kazi ya labda ya wadau wote na serikali, lakini kwa sababu ndio wao ndio ni stakeholder wakubwa. Kama mnaandaa, mnapata vijana wenu watano, sita, mnachukua bana au unapeka wawili Sevilla au watakwajili kwenye academy waende wakacheze. Baadaye mnaomba madhamini makampuni, tunaona makampuni ya Signal vinywaji. Huko nyuma tulikuwa tunaomba Coca-Cola ile ile Coca-Cola Cup, tukawa tuna raising stars vingi vitokea. Shikana wadau, kila kampuni moja iombe bana, sisi tuna vijana wetu watatu watusaidie tu kama taifa kuwatafutia academy nje ambao watakwenda watacheza. Makampuni kama ikuwe ni sehemu ya SSR kurudisha, inaweza yakafanya. Kwaweza mmoja kujikuta mkaa mna project kwa mwaka mmoja mkatengeza vijana hata 20 au 15 ambao mnajua hawa wapo kwenye maeneo fulani, hawa ni mali ya taifa. Na mkasaini hapa mkataba na wazazi wao na watu wengine, kisha kichukutu wakienda kikuo kwa naenda na ingia huko, hamtakosa wote, mtapata 7, mtapata 10 na mwaka mwingine. Kwa hiyo mkienda kwa system hiyo ndani ya miaka 5 mnakuwa mpo watu. Mnakuwa na vijana wengi. Unaona? Wengi ambao mnakuwa nao kutengeneza mahusiano na klabu. Wewe nafikiri hizo ndio njia ambazo zinatakiwa zizo kufanyika sasa kifanyi. Kifanyi leo kuna wazazi wengi wanatamani wazazi wao, watoto wao wakacheze nje. Hakuna njia ile kwa clear. Mimi hapa ninapokea vijana wengi sana wakiniomba niwasaidie kuwaunganisha na jamaa zangu ambao wako nchi za Scandinavia wakacheze, na wazazi wao wako tayari kulipia gharama zote, lakini mtu wako huwezi kufanya jambo, huwezi kulifanya kwa sababu jambo gumu na mambo mengi. Wewe nafikiri haya ndio mambo ya msingi kama taifa ya kuyanda, lakini haya mambo ya kuanza siku wazawa hayatusaidii na hata kaya tusaidie, kwa sababu anayeweza anaweza kucheza. Leo pale mtatiria pale Yanga anacheza pale, kwani anamtokea wapi? Tanzania hii. Anacheza yuko pale mzizi anacheza. Kwa hiyo ukiwa na jitihada ukijua Baka anaweza akamtoa, nenda Simba nenda Yanga anaweza akamtoa Baka. Gift alishinda pale. Baka pale nenda Simba nenda Yanga anaweza akacheza. Sababu ana hiyo talent, ameitengeneza mwenyewe. Sasa isiwe mpaka mtu atokee, watu hao watengenezwe na utengenezwe taratibu. Tuje tushifti tuangalie timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo ilicheza na Ethiopia. Mwalimu kipindi cha pili kama alibadilisha hivi mfumo akacheza 4-4-2 na kumuingiza Mudathir Yahya Bassi na Msindo na Ozil Junior. Kwenye game ambayo inaofuata na Guinea, nadhani yangine na ile approach ya kipindi cha pili au badilisha approach hiyo tukapata hata alama moja au aidha tupate alama tatu. Labda nikwambie mimi siko tayari kujibu swali lako kwa sababu halisaidii. Yeah. Yaani mimi sio mtu matokeo. Yaani sitaki kujibu kwa sababu ni kama homa za vipindi. Yeah. Yale wale wataalamika, unaweza kaenda kwetu kashinda. Yeah. Yaani ndio tuko hivyo. Hakuna consistency. Kwa hiyo hakuna cho kitengeneza. Tuachane na haya mambo. Si Guinea nani? Sisi bado kufikia kwenye level ya kufikia kutoa ushindani kwa level ya kimataifa. Utaniambia sasa tunacheza AFCON, lakini je, tulikuwa tuna hiyo level bado? Kwa hiyo ni lazima tukubali kujipanga, ni lazima. Mimi nafikiria sasa hizi ni wakati wa kutengeneza strategy, tuwatumie walimu tulionao kwa ni wazao wa kina Morocco na Jimmy Mbunde na watu wanao na bachelor wa fundi, tuwatumie kutengeneza kitu ambacho kitakuja kuwa na thamani 2027. Lakini leo hii sisi wazi wa mchukue nani, atamchukue nani, tutafanisha sana. Naona kila siku leo timu hii, leo ameitwa huyu, kesho ameitwa huyu, kuna hiki, havieleweki yani. Wewe nalalika huku, hatuelewi kwa sababu hatuna njia iliyo sahihi. Kwa mimi leo kinaniambia nianze ku analyze sio itumie mfumo gani, ni kujidanganya tu. Ingekuwa 4-4-2, ingekuwa 4-5-2, ungepigwa tu kwa sababu hatuna hiyo kitu. Yaani wewe tukae kwenye ukweli. Kwa hiyo hapa itakuwa tu ni kutafuta tu mtu kumlomo mtu. Masu Moroko angemweka nani? Hata angemweka.
wale ndio wameona wanafaa, na kije tumeandaa mazingira mazuri ya ushindani ya national team. Tunaandaa mazingira mazuri ya kwenda kompita 2027, tumeandaa mazingira mazuri ya mwaka 2030 kwa dunia nyingine. Haya naomba msije kwenye dili, haya mengine itakuwa ni sauti. Tuje tu kuna swala la Climate Mzizi ambaye anahusishwa na Wydad kwa bilioni moja na ofa kadhaa. Hii kwako wewe unaona tayari Mzizi ashakuwa vile machua dinafu kwenda kucheza nje, manake alisema yeye bado hajafikia hatua hiyo kwenda kucheza nje, bado anajipika. Kwanza nafikiri kuhusishwa na Wydad, yani kutoka Yanga sisi kwenda Wydad sio kupanda ni kushuka. Kwa sababu kwa saizi Yanga na Wydad